Governor Otuoma alienda kwa ofisi yake. Governor Barasa iko na ofisi yake alienda. Hawezi kuenda kwa barabara. Kwa barabara, what do you want to achieve? Supreme Court ilimaliza, uchaguzi ulikwisha, mtu alitengeneza serikali, aliappoint mkubwa wa majeshi, hata kutoka hapa Nyanza tena. Wewe utatoa Ruto namna gani? Sisi na Uhuru Kenyatta na hii grupu ya Raila, tuliweka Ruto nje. Na sisi tukabaki na serikali. Na Ruto anatoka huko nje anapita kwa sisi kama watu wamesimama. Tunangojea matatu. Sasa 2027, niambie tutatoa wapi nguvu? Kama mimi kuamuka pale nilikuwa na kadi nimeanza kusikia uchungu. Raila anasikia uchungu wa aina gani? Ana nguvu za kukimbia yeye. Let's speak the truth. The truth will set us free. Na vijana nataka kuambia hivi. Lazima muangalie injini yenu. What will have to happen between now and some 50 years to come? And where will you be? Muangalie, mutafute historia ya kijana mwenzenu kama Ruto alianza namna gani. Na Pastor Salamba amesema hapa, kama mulisikia sermon yake sawa sawa. Inayosema mambo ya ujasiri. Pali popote huko, tafuta ujasiri. Ujasiri. Wakusema ni lini wewe utakuwa at the helm. That confidence. Ndiyo ilikuwa sermon ya Rajab. Sijua lichiwaje. I like that pastor. Pastor Salamba, mimi napenda yeye sana. Is the only pastor akiongea na nikusa roho yangu. Ha? Hapana kama yule pastor wa Shakahola. We have a proper true pastor. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea sana. Mimi niko hapa na deputy yangu Kwaro. Wale watu ambao tulipitia kwa mikono ya Rajab. Na wengine wengi, wengine walituacha. Rajab alitulea sana. Paka siku ya mwisho, akashikana na Caleb Jumba tukitoka kwa election amehakikisha. Nimechukua hii kitu tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2001. Ananipereka. Wajiri, utajiri, akae pale, na Ruto akae pande lingine. Kama wewe nakwenda kwa mkutano ya Ruto, na msifu, na msifu, na msifu.